mwanamke mmoja tu kidogo kuhusishwa katika wahusika ambao wanashikadau haikuwa vizuri. Hivyo ndio tunaona, lakini ningependa kusema kwamba Marsabit koti za committee wote ambao walikuwa pale walikuwa na ari na ya kutaka kujua nini imeletwa kutoka katika mazungumzo hayo na vipi watajihusisha zaidi na NLAS na vile mambo ambayo yanatoka juu kuja huko chini, na pia wao pia wametueleza ni vipi mambo yapi ambayo tutapeleka juu. Kubwa zaidi ni kwamba Marsabit County ni kubwa sana. Marsabit County inahusisha sehemu kubwa zaidi, na ndio nafikiri county kubwa zaidi ikilinganishwa ukihesabu ile geographical coverage, yani ile pahali ambapo sehemu ambayo inachukua ikilinganishwa na county zingine zote. Kwa hivyo wana area kubwa ambayo wanakava, na kwa hivyo changamoto zao ni kwamba vipi watawaleta wahusika wote wa koti kwa pamoja wakihitajika. Changamoto hizo zinahitaji kufikiriwa zaidi, na nafikiri hiyo ndio tunapeleka juu kusema kwamba Marsabit County na county zingine ambayo tumeona, kwa mfano kama Wajir, Turkana na Wajir, Turkana, Mandera, Tana River, hizo ni county ambazo tukitazama kwa mtazamo wetu tunaona ya kwamba zinahitaji zishughulikiwe vizuri zaidi katika kupewa rasilimali zaidi ili iweze kufanya mikutano yake yawe yana ubora zaidi kwa kuwahusisha hata wale ambao wako katika kanda za mwisho ya kaunti. Kwa mfano kama hapa Ileret, North Horr, ukienda Maikoa tufike paka Dambala Fachana, hata wale ambao wako huko msitu zaidi, sehemu ambayo inahitaji kama siku nzima mbili kufika hapa Marsabit pale tulipo, kama wale ambao wako Laisani kipindi cha zaidi ya masaa mawili kwa barabara kufika hapa, ama wale wako Kargi ambao ni kipindi zaidi ya masaa mawili kutoka hapa. Kwa hivyo hiyo inaonekana kama ni changamoto kubwa sana kwa kuleta wahusika wote ama washikadau wote kwa pamoja, imekuwa ni kazi kubwa. Kwa hivyo hiyo tumesikia na tutafikisha ujumbe huu kule juu.